somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya pili mstari wa 22 hadi 40. Zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyejifungua mimba ya mamae na aitwe mtakatifu wa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, ua wawili na makinda ya njiwa wawili. Natazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mkononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu kwa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa wa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa, nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti wa Fanueli wa kabila la Asheri, na mtu wa umri na umri wake ulikuwa ni miaka mingi. Alikuwa amekaa na mumewe miaka saba baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyo alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwapo, wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama walivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Hiyo ndiyo Injili ya Bwana. Ndugu zangu, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sinodi Moshi. Leo tunaadhimisha Dominika ya Familia Takatifu, familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Familia hii ni chimbuko asili la familia zote za Kikristo na taifa lote la Mungu.
Familia ni muungano wa baba na mama. Na tunda linalotokana na upendo wao kama zawadi ya Mungu ni watoto wanaowazaa. Ndugu zangu, ni Mungu pekee anayeunda familia ya kibinadamu. Kwa kuwa alitaka wanadamu wote wazaliwe, wakue na kulelewa katika familia. Katika familia, upendo wa Mungu unajidhihirisha kwa uwazi zaidi. Kuthibitisha upendo alionao kwa wanadamu, mwanawe wa pekee Yesu Kristo, katika kipindi cha Oktoba tunaadhimisha kuzaliwa kwake katika familia ya kibinadamu. Akaishi kama sisi katika kila jambo isipokuwa tu dhambi. Familia ya Yesu, Maria na Yosefu inaitwa familia takatifu kwa sababu kuu mbili. Wote watatu wakati wote walitafuta kutekeleza mpango wa Mungu. Wote watatu daima walijitahidi kumpenda Mungu na kupendana wao kwa wao, licha ya kwamba walikuwa na changamoto mbalimbali. Lengo la familia tangu milele na hata milele ni pamoja na wawili, yaani mtu mume na mtu mke, ambao kwa hiari wananuia kuishi pamoja katika raha na tabu, katika afya na magonjwa, katika ujana na uzee, katika utajiri na umaskini, wakihiji pamoja kutafuta utakatifu. Na lengo la pili, wakishiriki pamoja na Mungu katika kazi ya uumbaji watoto. Na tatu ni katika kuwalea watoto hao. Sifa za familia ni nini? Familia ni kitovu cha uumbaji, ndio uhai unapoanzia. Familia ni kanisa la nyumbani, pale ambapo fadhila na tunu zinafundishwa na kurithishwa. Familia ni shule ya sala na liturujia kwa ajili ya ustawi wa kiroho, lakini pia wa kiutu. Familia ni shule ya upendo, haki na amani na usawa. Wazazi wanaotambua wajibu huo na wakatekeleza hayo wanayopaswa kuyatekeleza, wanakuwa ni watu wa amani, wanakuwa ni watu wa furaha. Ndugu zangu, tunapoadhimisha sherehe ya familia takatifu, lakini zaidi mno mwisho wa mwaka huu wa 2023, ninapenda niwape semina fupi juu ya changamoto ambazo kanisa na familia zinapitia. Kwa hiyo nitaomba uvumilivu wenu kidogo. Mwadhama Robert Cardinal Sara hivi karibuni anasema, kanisa linateteka, na kwa maneno mengine, kanisa linakufa likiwekwa kwenye mabano, kwa sababu wachungaji wake, watawa wa kike na wa kiume, na waamini wa Kristo wa Katoliki katika ujumla wetu, kutokana na wajibu unaoendana na ubatizo wetu, ambapo tumekuwa makuhani, wafalme na walimu, tunaogopa kuongea ukweli kwa lugha fasaha. Tunaogopa media, tunaogopa maoni ya wengine, na tunawaogopa ndugu zetu wenyewe. Anatukumbusha ya kwamba mchungaji mwema kuyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake.
Ni katika ukweli huo, nikizingatia maneno ya mtumishi wa Mungu Johann Hartmann, anasema ya kwamba wajibu wetu sisi kama wa Kristo wa Katoliki ni kufahamu ukweli, kuishi ukweli, kutetea ukweli, kushirikisha ukweli, kuteseka kwa ajili ya ukweli, na hata ikibidi kufa, kufa kwa ajili ya ukweli. Na ukweli huu tunaufahamu kwa njia ya neno la Mungu. Tunaufahamu katika maadhimisho ya kiliturujia. Tunaufahamu katika kusoma vitabu vya kiroho, pale ambapo Mungu Roho Mtakatifu anatuangaza akitufundisha yale tunayopaswa kuyafahamu, pale ambapo Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni njia, ukweli na uzima anatufundisha yale anayopenda Baba, ili baada ya maisha haya tuweze kuupokea uzima. Ndugu zangu, tunapoadhimisha sherehe ya familia na kuhitimisha mwaka 2025, tunakutana na hati iliyosainiwa na Papa inayoitwa Fiducia Capita. Ni hati iliyoleta mkanganyiko, iliyoleta vurugu, na baadhi ya watu kutishia kuliacha kanisa kutokana na dhana nzima ya baraka. Jambo la kwanza, kama wewe ni Mkristo Mkatoliki, ulibatizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na baada ya maisha haya utahukumiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa mantiki hiyo, tunayepaswa kumfuata na kuzingatia ni yule ambaye kwa jina lake tulibatizwa, na baada ya maisha haya tutahukumiwa. Tunapaswa kulitii kanisa linapofundisha yale ambayo Kristo alifundisha, yale ambayo Roho Mtakatifu anaendelea kutufundisha. Kipindi hiki cha Noeli, kwa wale ambao mnafuatilia, mmeona, mmesikia na hata kusoma jinsi ambavyo maaskofu wetu na mapadre wameendelea kutumia nguvu nyingi kwa ajili ya kurekebisha uelewa wa mafundisho ya Fiducia Supplicans. Kwa bahati mbaya sana, hati hiyo imeangukia kwenye vyombo vya habari kama vile BBC na CNN na mitandao ya kijamii ya wanaharakati wa mrengo wa mashoga, watangazaji wabadilisha jinsia, mabanga. Kwa neno moja, tunawaita LGBTQ, ambao wanania ovu na kanisa, na vyombo hivi vikisukumwa au kutawaliwa na utawala dhalimu wa mataifa viranga kama vile Marekani na kadhalika, wameweza kupenyeza ajenda yao ovu ili kuwachanganya watu. Ndugu zangu, wanaharakati hao wanachoomba kwa kanisa sio hata baraka, ila ni kutambuliwa. Wamekuja na sera ya kuomba baraka, lakini sisi watambuzi na watafiti tunajiuliza ni baraka ya aina gani wanayoitaka. Ukweli ni kwamba baraka haikatazi kwa yeyote mwenye dhambi anayetafuta uongofu. Neno la Mungu linathibitisha ya kwamba Mungu huwanyeshea mvua walio wema na walio waovu, huangazia jua
walio wema na walio waovu, kama tunavyosoma Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 45. Tena maandiko yanasema, acheni ngano na magugu wakue pamoja, kama tunavyosoma Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari ule wa 30. Ndugu zangu, ni mang'amuzi ya kawaida tu kwamba mzazi anapokwenda kwa papa, anapoenda muungano, haijalishi ametenda dhambi kubwa au dhambi ndogo, dhambi ya mauti au dhambi nyepesi, kitu cha kwanza anaomba, kama mfanya toba anaomba baraka: Padre, nibariki kwa kuwa nimetenda dhambi. Padre anakubariki kwa sababu uko kwenye mchakato wa wokovu, metanoia, mabadiliko, unaikimbia dhambi, kwamba umeshatafakari juu ya hali yako ya kiroho na unataka kufanya toba na uongofu. Ukweli ni kwamba hali hii ya kidunia imekuja na mkanganyiko. Je, wakija wa jinsia moja, mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, same-sex couple kama inavyoeleza, waliolala na kuamkia kwenye dhambi ya ushoga au sajara au paka, tena wanaendelea kufurahia hali hiyo, tuwabariki? Jibu ni hapana. Ni kwa nini nasema hapana? Baraka inadai ya kwamba kile kinachobarikiwa kiendane na utashi wa Mungu, kama ilivyofunuliwa na Kristo aliye njia ya ukweli na uzima, na kama linavyofundisha Kanisa Katoliki kwa karne zote. Na ndio kusema ya kwamba baraka sio mazinga mungwe au aina fulani ya ushirikina. Kanisa Katoliki linafundisha ya kwamba ndoa ni muungano wa hiari baina ya mtu mume na mtu mke, ambao wanataka kuishi pamoja wakitakatifuzana, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na Mungu katika uumbaji kwa ajili ya uzao na kulea watoto. Na hilo nimelifundisha sana kwa wale ambao mmeona kitabu changu cha Utukufu wa Ndoa na Familia, ile sura ya 2. Hakuna mwenye mamlaka ya kuchengua mafundisho hayo. Mafundisho ya imani hueleza ya kwamba kanisa halina mamlaka ya kutoa baraka kwa watu wanaoishi mahusiano ya jinsia moja kama mke na mume, ili hali wao ni jinsi moja. Kanisa haliwezi kuibariki dhambi, na wala Mungu halipingi katika kile alichotufunulia kwa njia ya Yesu Kristo. Baada hapo, mbariki mtu akitumia baraka ya kiaroni, anasema: Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Hayo tunayosoma kitabu cha Hesabu sura ile ya 6 mstari wa 24 hadi wa 26. Kwa baraka hii Mwenyezi Mungu anambariki mja wake ili aweze kuimba masifu ya shangwe kwa neema anazomiminiwa, ili aweze kuishi utakatifu ule ambao ni Mungu mwenyewe anauishi. Kwa kuwa Mungu anasema, mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, mtakuwa wakamilifu kama mimi nilivyo mkamilifu. Na mzaburi anathibitisha hilo anapoimba akisema: Ee nafsi yangu,
kumhimili Bwana. Na vyote vilivyo ndani yangu vilihimili jina lako takatifu. Zaburi ya 103 mstari wa 5. Wapendwa, ni katika uwezo wake, baada ya sisi kubarikiwa na Mungu, maisha yetu yanakuwa baraka kwa wengine, yanakuwa baraka juu ya mtu. Na ndio maana unaweza kumwendea kaze aliyebarikiwa, aliyewekwa wakfu, akapakwa mafuta matakatifu ili akubariki, abariki vile ulivyonavyo, abariki shughuli zako na maisha katika ujumla wako. Isaka alibariki mwanaye Yakobo, na katika baraka yake anasemaje? Salama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mwenyezi Mungu akupe na ya umande wa mbinguni, na maono ya nchi, na wingi wa mapata na mvinyo. Mataifa na wakutumikie, na makabila wakusujudie. Uwe Bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako, nao wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki na abarikiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 27 hadi ule wa 30. Kitendo cha Isaka kumbariki mwanaye Yakobo ni tendo la neema ambalo kila mzazi, awe baba awe mama, anaalikwa kulifanya kwa ajili ya watoto wake. Ni tendo la baraka ambalo kimsingi linaleta neema katika maisha. Nakumbuka mara nyingi ninapomtembelea bibi yangu, anatemea maji mikononi, halafu anaweka juu ya kichwa changu akimshukuru Mungu kwa uwepo wangu. Hiyo ndio baraka tunayozungumzia kama ya Isaka kwa ajili ya mwanaye Yakobo, na kila mzazi kwa ajili ya watoto wake, na mwenza kwa ajili ya mwenza wake. Tunaposoma maandiko matakatifu, wakuu wa familia huwabariki watoto wao wakati wa harusi, kabla ya kuanza safari, na katika athari ya hii. Katika Agano Jipya tunaona Yesu akimimina baraka kwa walio wake kama ishara ya neema, ulinzi na wema. Tunamwona Yesu akiwabariki watoto, Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 16. Na kabla ya kupaa mbinguni, aliinua mikono yake akawabariki walio wake, kama tunavyosoma Injili ya Luka sura ya 24 mstari ule wa 50 hadi wa 51. Ndugu zangu, katika fumbo la upendo kwa njia ya Kristo, Mwenyezi Mungu amelipa kanisa uwezo wa kubariki, na mwanadamu anaweza kuwabariki wenziwe ili wawe wamoja, washirikiane na wajaliwe amani. Baraka ni kielelezo cha huruma, msamaha, faraja. Baraka ni uthibitisho wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Mmoja anapoomba baraka, anaeleza kiu yake ya kupata neema ya wokovu ili awe na Mungu maishani mwake. Anapoliomba kanisa limpatie baraka, ni kwa vile anatambua nguvu ya kanisa kama sakramenti ya wokovu. Mmoja anapoomba baraka, anahitaji msaada wa Mungu katika mchakato wa maisha aliyo nao, kuachana na maisha ya dhambi, kuachana na maisha ya uasi, ili aweze kumrudia Mungu, ili Mungu afukue ndani yake ile sura na mfano wake, ili aendelee kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, ili aendelee kuingia kwenye kundi la wale walio warithi na wadau wenza wa uzima wa milele pamoja na Kristo.
Mungu anapoomba baraka, ni kilio cha kutaka kuishi maisha ya heri, maisha ya imani, kwamba Mungu ndiye anayeongeza maisha mazuri. Ndugu, katika hili tunajifunza kwamba baraka ni jambo la kimungu kwa wale wanaoishi kadiri ya amri zake, wale wanaotafuta utakatifu na ukamilifu wa maisha, na zawadi kubwa kwa wahusika, ni zawadi kubwa kwa wahusika kwa siku masharti. Kwa hiyo watu wabaki kwenye misingi ya neno la Mungu, mafundisho ya kanisa, na katika hili hakuna mamlaka, iwe ni ya papa au ni idara, inayoweza kubadili mafundisho ya ndoa. Zangu, hawa na rakamu wa mtoga, wasajani, mapapa, wanaotaka kubadili jinsia, wanataka kutuambia nini? Na wakitele, ushoga sio kitu kigeni kwa baadhi ya jamii ya watu hapa duniani. Kilicho kigeni ni nini? Ni hali ya wanaharakati. Ni ushoga ulioratibishwa na wanaharakati, yaani unaotungiwa sheria ya kuwatambua na kuwalinda. Yaani unao ushoga unaodai kuzuia kunyanyapaliwa na kudai haki ya mashoga kuishi pamoja kama wanandoa. Mwezi Machi mwaka 2023 tarehe 23 kupitia YouTube tulisikia ile taarifa ya Mheshimiwa Makembe Harrison kuhusu mashirika kutoka Marekani yanayosambaza uchafu wa kinachoitwa ndoa na mahusiano ya jinsia moja, kwa maana ya ushoga, usagaji, wapenda kubadili jinsia na ubaya. Mheshimiwa Makembe anatuambia ya kwamba amefanya utafiti wa kutosha, ana data alizobainisha na amezikabidhi kwa serikali ili wapate mahali pa kuanzia. Kadiri yake vijana hapa Tanzania, na ametaja kwa idadi, wamepewa mafunzo ya wiki nzima ya kinadharia na mazoezi practical, na walipewa pia viwainishi ili wasipate na maumivu kwa mara ya kwanza. Kupitia mtu alionesha mwongozo wa mafunzo ya mabadiliko ya tabia za wanaume wanaotaka kubadili matumizi ya maumbile yao chini ya Wizara ya Afya, chini ya USAID Saudi, na mwongozo ule una kurasa 64. Swali ambalo ninajiuliza, ikiwa kuna ukweli katika yale aliyoyasema huyu mheshimiwa, je, intelijensia ya nchi iko wapi? Kinyume na Makembe, kupitia gazeti la Mwananchi la tarehe 7, msajili wa mashirika tarehe 7 Machi 2021, msajili wa mashirika ya kiyakuwa ya serikali kwa jina la Mansel Katemba akiwa Dodoma amenukuliwa akisema, serikali haitasita kuyafuta mashirika yanayochochea mapenzi ya ndoa ya jinsia moja. Anaendelea kusema ya kwamba hatujasajili shirika hata moja lenye mwelekeo huo, lakini inasikitisha ikiwa kuna mashirika yanayojiingiza kwenye mambo hayo kama namna ya kupata fedha za wafadhili haramu. Ikiwa kuna ukweli katika hayo aliyoyataja Mheshimiwa Makembe, je, hiyo idadi ya vijana waliozalishwa katika bahari ya ushoga ni kweli? Baadhi ya takwimu
nitazitaja. Lakini ninatambua ya kwamba ipo changamoto moja, kwamba baadhi ya Watanzania wakifikiri ya kwamba ni wajanja, wanataka kupiga dini, wanaweza kuwadanganya wafadhili kwa kuwatumia picha hata za kanisani kama hapa na kwenye mikutano iko mingine, na kuambia wafadhili haramu kwamba hawa ndio wanachama wa LGBTQ. Ndugu zangu, Mheshimiwa Matenga alitaja takwimu zifuatazo kwamba huko Tabora shirika lisilokuwa la serikali TBSG limetengeneza wasagaji 1815 na mashoga 1908. Sumatetu huko Njombe limetengeneza wasagaji 2180 na mashoga 1394. Kokoda Njombe limetengeneza wasagaji 1880 na mashoga 1520. Mashirika mengine ni pamoja na Kilimanjaro Youth Network liloko Mwanga, Mbeya HIV liloko Rungwe, OAPC Kiwavuta huko Mbeya, Kahea Iringa, Thomas Mufindi Iringa, Shedefa Shinyanga na kadhalika. Wapendwa, swala la mapenzi ya jinsia moja limo kinyume na maandiko, na nitaeleza. Ni machukizo na kufuru, tena ni uasi mbele ya Mungu. Ni uhaini dhidi ya katiba za nchi makini, mila na utamaduni wa kibinadamu, lakini pia kwa namna ya pekee kwetu sisi Afrika. Nimefurahi kuona kwamba mabaraza ya maaskofu nchi mbalimbali barani Afrika, Ujerumani na Poland wamethibitisha na kukemea kwamba hawako tayari kutoa baraka. Inamsikitisha ya kwamba hata baadhi ya wafuasi wa Kristo, wale wanaolibeba jina la Kristo, wanafundisha, wanachochea, wanashinikiza na hata kufadhili mambo ambayo ni chukizo na kufuru. Shirika la kipapa linalosimamia imani na maadili, na haya yamenukuliwa hata kwenye hiyo fidusia sapita, likisema ya kwamba kanisa halina mamlaka wala uwezo wa kuruhusu, kuhalalisha, kubariki mahusiano, mapenzi na ndoa. Kimsingi wala hakuna ndoa za jinsia moja kama muungano wa kudumu, kwani ni kinyume na mafundisho yanayohusiana na liturujia na sakramenti ya ndoa, ambao ni muungano baina ya mtu mume na mtu mke, ambao kwa hiari wananuia kuishi pamoja hadi kifo kiwatenganishe, wakitakatifuzana na kushirikiana na Mungu katika uumbaji na kuwalea watoto. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikubali kuburuzwa na wale wasiokuwa na nia njema, wenye agenda ovu. Neno la Mungu linabaki kuwa ni hai, linafundisha, linaadilisha, linaonya, linakemea. Sasa wapendwa, ni kweli kwamba tatizo hili la ushoga na usagaji, kutokana na propaganda zinazopigiwa tapo kwenye mitandao ya kijamii, limeanza kuenea na linaenea kwa sasa. Lakini ipo changamoto kubwa ambayo ningependa kuitafakari, na hii ni changamoto ya malezi katika familia zetu. Swala la malezi leo hii limekuwa ni changamoto kubwa, na kwenye kitabu changu cha Utukufu wa Ndoa na Familia nimeona, je,
bado tuna wazazi au tuna wazazi. Ni kweli sio pingiza ya kwamba wazazi wengi hawafahamu watoto wao. Tunafikiri ya kwamba tukishalipa fedha watalelewa na mayaya, watalelewa na shule za awali, watalelewa na shule za bweni. Hivi tunafahamu kwa kina itikadi za shule au senta tunapowapeleka watoto wetu walelewe? Tuko bize, na neno bize maana yake bia na katani kio. Tuko bize, tunatengeneza fedha kwenye biashara, kwenye ajira, ni jambo zuri, lakini ninajiuliza hizo fedha zina maana gani? Kama mtoto unayemwangalia maisha ni yule ambaye amevaa pamba, kwani ameshaambiwa na hawa mbwa mwitu, ni yule anayetembea huko na huko akitafuta wanaume akibinuabinua makalio. Tunaacha malezi, akina mama tunapambana na mfumo dume, na ulimwengu umetubunia mfumo mpya wa kimaisha kwa maana ya single mother, na tunafikiri ya kwamba tunaweza wengine single father. Tunaona ya kwamba tunaweza. Mimi najiuliza nani aliyetudanganya? Pengine ni yule mwovu. Ndio kwamba kitabu changu cha maisha ya mzazi asiyekuwa na mume, kwa maana ya single mother, nimejaribu kuibua changamoto ambayo watoto wanakuwa nayo wanapokosa ule umama, wanapokosa ule ubaba. Kwa sababu hata kama mama upo na kwa sababu una maangalizo ya kupambana na mfumo dume, kuna wakati wa kumlea huyo mtoto. Na kwa kuwa huna baba, wewe hujui umama na wala hujui ubaba, na athari yake ni nini? Tunamwachia yaya ambaye tumemchukua Singida au Kigoma, hatujui historia yake, au tunawapeleka kwenye benki ya school kule ambapo hatujui mitaji yao ni nini. Halafu athari yake, kwa sababu kwa hulka ya mwanadamu mtu anatafuta upendo, kupendwa na kupenda, yeyote anayempa pasa unafikiri ya kwamba huyo anampenda. Ndugu zangu, je, tunajua marafiki wa watoto wetu? Tatizo wenyewe kama majibukeni, tunao mayaya, lakini tunawatengaje hao mayaya ndani ya nyumba? Je, wafahamu hao ndio wanaowalea watoto wenu na kuwapa utambulisho, kwa sababu hamko pamoja na watoto wenu? Ifike mahali umheshimu yaya kuliko mmeo, kuliko mcheo. Inakuja kwenye swala la kuwalea watoto wako. Katika elimu ya saikolojia tunasema mtoto aliyezaliwa na wazazi wawili, ili awe ni mtoto wa wazazi wale wawili, anahitaji miaka 7 ya kwanza au 10 kukaa na wazazi wawili. Sasa nikitamka chapter utukufu wa ndoa na familia, nimeeleza kwamba watoto wengi ndani ya miaka 2 ya kwanza wameshapewa talaka, wanalelewa na mayaya, wanalelewa na bibi, wanalelewa na babu ambao tayari wamekwisha kuchoka, na hao mayaya wanawawekea mitandao hii ya kijamii, wanawekea filamu. Ina kesi moja ambayo ni ya yeye, kijana ambaye ni shoga, na baada ya kuchunguza anasema nyumbani kwangu ni kesi kali. Wazazi wanapoondoka, housemaid ametuletea filamu, ametuletea mitanda kutoka kwenye makabati ya wazazi, na mitanda hii ina mambo ya ushoga, mambo ya utajaji na mambo ya ngono katika ujumla wake. Na kwa kuwa ni kesi kali,
Kinachotokea ni nini? Watoto hawa ambao ni ndugu wa dhati walianza kufanyiana mambo hayo. Na kwa hiyo haikuwa shida walipoenda shule za kweli kutafuta wateja kwa ajili ya mambo hayo. Mzazi anapoulizwa, anasema hilo haliwezi kutokea. Ni kweli kwa sababu hatuwafahamu watoto wetu. Katika kuendeleza starehe na kujikofusha kwa anasa, watoto wetu wanapitia tabia na mateso mengi. Baadhi ya watoto wanatishiwa maisha hata kuuawa, na hawawezi kuambia madhila wanayoyapitia kwa kuwa hatukai nao, hatuwafahamu. Tuko bize tunatafuta pesa, tuko bize tunapambana na mfumo dume. Ndugu zangu, watoto na vijana wanaozamishwa au kuingizwa kwenye utamaduni huu wa pornografia, picha za utupu, ni rahisi sana kushawishika na tangu kujaribu mambo hayo kutokana na ulegelege wa dhamiri. Inafaa wazazi wafahamu watoto wao wanaangalia nini kwenye mitandao ya kijamii. Tusikwepe wajibu huo kwenye wazazi na sio wazazi. Zaidi mno, baadhi ya wazazi kwa kisingizio cha usafi tumewanunulia watoto wetu simu janja, tumewanunulia kompyuta laptop, tumewaletea internet, tumewaletea wifi. Ni jambo zuri kama wanajua, na kama tunajua wanaangalia nini na kwa sababu zipi. Lakini tunachukua muda kukaa chini ili kufanya tathmini, upate kugundua mabadiliko ya tabia yanayolingana na kile watoto wako wanachoangalia kwenye hiyo mitandao, kwenye hiyo television. Leo hii vijana wengi wanaozamishwa kwenye bandari hiyo ya ushoga na usagaji wanadai kutambuliwa kwamba ushoga ni haki msingi ya mwanadamu. Je, kutenda dhambi kumekuwa ni haki leo hii? Na pengine ndio hapa wanaomba baraka, yaani kuendeleza jambo hilo, utambulisho. Je, kuna ukweli ya kwamba kuna mtu amezaliwa na vinasaba DNA za ushoga? Ndugu, tusiendelee kumdhihaki Mungu. Ni ukweli kwamba Mungu anaweza kumbariki mdhambi ili aongoke na hatimaye aokoke, lakini hawezi kubariki na kuhalalisha dhambi ya ushoga. Kwa hiyo ndugu zangu, ninyi mlio wazazi, jengeni utamaduni wa kutenga muda kukaa na watoto wenu, kuwasikiliza watoto wenu ili kujua kinachoendelea katika maisha yao, iwe ni nyumbani, iwe ni mitaani, iwe ni shuleni, na kuchukua hatua stahiki ikiwemo za kisheria inapobidi. Tusipofanya hivyo, wataangukia kwenye hili kundi la wanaharakati wa mambo ya ushoga na watamizi, na baadaye tutaanza kuwalaumu walimu, tutawalaumu makada, tutawalaumu viongozi wetu. Lakini chimbuko la tatizo linaanza kwenye familia zetu tunapokwepa wajibu wa malezi. Kama unashirikiana na Mungu kumleta mtoto duniani, ujue ya kwamba hilo linakuja na satana inayokuma ya kumlea huyo mtoto, na hiyo ni kazi ya kuumbaji endelevu pamoja na Mungu. Tuzangu, hawa na rakati wamejipanga na kasisi ziko bayana. Yale yanayotokea duniani leo hii yaliyoandikwa mwaka 1968 na mwandishi mmoja anaitwa Rafa Ekongo,
katika kitabu kinachoitwa The New World Order, The Secret Destiny, mpango mpya wa ulimwengu, hatima ya siri. Kwenye kitabu hicho anasema ya kwamba itakapofika mwaka 2000 na kuendelea, yatakuwepo mabadiliko duniani, na mabadiliko hayo yatakuwa katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza kwenye taasisi ya familia. Mahakama Kuu ya Marekani iliamua ya kwamba mataifa lazima yaruhusu ndoa za jinsia moja, ushoga, usagaji kama haki za binadamu. Lakini pia mtu ana uhuru wa kujieleza kimahusiano, manake hata kufanya ngono holela. Vijana katika utanda wao wanaelewa wakati wa kubalehe na kuvunja kingo kupitia mitandao ya kijamii, simu janja, semina na programu maalum za fikra za utupu. Na hapa nimeandika kitabu, nimejaribu kuainisha pia vitabu ambavyo vimeondolewa kwenye mitaala yetu hapa Tanzania vinavyofundisha mambo hayo. Kupitia programu maalum na fikra za utupu, vijana na watoto wanafundishwa, watachochewa na kuzalishwa kwenye bandari au bahari ya kujitua, kwa maana ya mnyenzo au masturbation. Lengo la kidini, wakiwa ukubwa ama wasipende au kushindwa kumiliki tendo la ndoa vile la asili, na kama amebaki tu na kamba haoni thamani ya kuwa mwanaume, ni rahisi sana kumgeuza kuwa mwanamke, na hawa ndio wanaogeuka kuwa mashugas. Kwa hiyo huu utakuwa ni mkakati kadiri ya utamaduni huu wa Marekani. Huu utakuwa ni mkakati maalum wa kupunguza idadi ya watu maskini na tegemezi duniani ambao wanaitwa ni mabubu wake. Afrika itwao. Bunge la Seneti Marekani lilipitisha mswada wa afya ya uzazi, Obamacare, wakati wa Obama. Swala la vidhibiti mimba na utoaji wa mimba ni halali sheria kwa wote wanaopenda, na wamekuja na hizo kampeni kwa njia USAID kwa kusema kwamba haya yanafanyika duniani kote. Katika familia wanasema pia wazazi hawatawajibika tena kulea watoto wao, maanake hili watageuka kuwa ni kiwanda cha kuchafua watoto wazazi. Lakini wanasema taifa ndilo litakalowajibika kuwalea watoto kupitia mashule na programu maalum. Wanawake wataajiriwa na taifa, na hivyo watoto watakosa ule umama, ule ubaba unaohitajika kukua kimaadili. Talaka zitatolewa kama peremende, kwani kama ilivyokuwa kwa Warumi na Wayunani, wanawake wataolewa ili wasalikiwe na wakisalikiwa ili waolewe. Kwenye kitabu cha Hukumu kwa Ndoa na Familia, ile sura ya 4 imeeleza sababu zinazopelekea kwenye talaka. Tena wanaeleza ya kwamba swala la mke mmoja litakuwa limepitwa na wakati, kwani mtu anaruhusiwa kuwa na wanawake au wanaume wengi au masuria au vichepuko, na hii itakuwa ni haki, ni halali kwa mtu. Kwenye eneo la ajira walikuja pia na sera au mkakati. Serikali ndio itakuwa mmiliki wa njia kuu za uzalishaji, maadili na ufundishaji, iwe ni mashule au ni kwenye vyuo. Umiliki binafsi wa mashule au taasisi za kimaadili vitaharamishwa na kuwekewa masharti magumu ili ukafie mbali. Tena wanasema yatatolewa machapisho na programu mbalimbali kupitia vitabu, majarida, picha za utupu kwenye runinga, kwenye simu janja, kompyuta na wavuti, vitakazotoa mafundisho
juu ya mpango mpya wa ulimwengu. Yakaanzishwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, na kupitia hayo sera za kupunguza watu duniani zikahamasishwa. Tumeshuhudia hapa Tanzania baadhi ya viongozi wakikandamiza sekta binafsi, hususan shule, vyuo, hata sekta za afya. Inafikisha ya kwamba baadhi ya viongozi waandamizi na wenye maamuzi hawaamini juu ya ushirika baina ya serikali na sekta binafsi, kwa maana ya IOP. Je, hawa ni mabalozi wa itikadi hii? Kwenye maeneo ya dini nao wamekuja na sera. Mambo ya dini yataharamishwa na waamini au watanyanyasika au watafungwa au kuuawa. Dini za asili kama vile Ukristo na hao unaolengwa ni Ukatoliki utakejeliwa sana ili kupoteza mvuto. Na kesheni majuzi huko Israeli, wabunge kadhaa wamekuja na mswada wa kuharamisha kutajwa jina la Yesu hadharani, manake Yesu anaonekana bado ni kero. Serikali za ulimwengu vitabuni kitu kinachofanana na dini, ikiwa ni pamoja na kutengeneza madhehebu ya kisanii ya kiutapeli yatakayopunguza nguvu ya makanisa kama Katoliki, Anglikana na Lutheran, na hata yale madhehebu yenye misimamo mikali juu ya maadili. Akazamu katika hili tunaendelea kushuhudia mfumuko wa kampuni za ujasiria dini kwenye viwanja vya milindimo inayojiita ni makanisa ya kilokole yenye mkono na usaidizi kutoka serikali za ulimwengu, na huhitaji nguvu kubwa kuchunguza hili. Tunapokuwa na vifa za kitaifa, ni akina nani wanaoenda kutoa kuwakilisha mambo ya dini? Tunachoshuhudia huko Kenya, mauaji ya watu wa Sakabola, Paul Makenzie na Ezekiel, wanaowawaisha watu makaburini ili wakamwone Yesu, ni viashiria tu vya mipango hii. Kupitia mashinikizo na usajili wa madhehebu haya, watu wengi watakimbilia huko. Sisi hapa Moshi ni wahanga pia. Hivi karibuni tunajua kilichotokea kwenye viwanja vya milimimo walipoenda kukanyaga mafuta, tulipoteza zaidi ya ndugu 20. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukifuatilia vituko vya wafungaji kupitia mitandao ya kijamii, tunajiuliza ule wajibu wa serikali kukinga na kulinda usalama na ulinzi wa watu wao bado una maana? Iweje mchungaji anawapotosha watu? Nimeona mchungaji anawajangia watu eti ni ushuzi wa upako, na watu wameenyesha mchungaji anakojolea kwenye pipa, watu wanazama kwenye lile pipa eti wanabatizwa. Mchungaji anawaambia watu ili kuondoa dhambi zenu ni lazima mnywe hiki, na watu wanakunywa. Ndugu zangu, nani aliyewadanganya? Nani aliyewadanganya? Nani aliyewaloga? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nimeona na hayo na hayo tunaendelea kuyaona, na nafurahi kule Rwanda, rais wa Rwanda Paul Kagame ameondoa haya marugaruga ya kampuni ya ujasiriamali yasiyokuwa na dhima. Hawa maharakati wamekuja tayari na Biblia yao, wanaita Biblia kuhusu maandiko. Edmund White na Charles Silverstein amekuja na kitabu mbadala wa Biblia kinachoitwa The Joy of Gay Sex, furaha ya kufanya mambo ya ushoga. Kitabu hiki kimeshatafsiriwa katika lugha tano: Kijerumani, Kitaliano, Kiswidishi na Kijapani.
na ili kuondoa au kupunguza nguvu na ushawishi wa maadili na uwajibikaji wa viongozi wa kanisa, wamepanga watapandikiza mamluki kwenye nafasi ya wino wa na viongozi wenye tabia na maelekeo ya ushoga, usagaji na ubasha ndani ya kanisa. Hii inaitwa the principle of destruction of the church from within, yani kuliharibu kanisa kutoka ndani. Na ndio maana mara nyingine ninaona shida sana kushambulia kiongozi yoyote wa kanisa anayeanguka, kwa sababu unaweza ukawa unasababia kampeni hizi ovu za watu ambao wanajua wanachofanya ni nini. Kwa hiyo kanisa na viongozi wa imani watanyoshewa kidole kutoka kila upande. Viongozi wa dini hususan wale wenye ushawishi mkubwa, msimamo mkali wa kupinga utamaduni huu mpya, watashutumiwa au watafungwa na hata kuuawa. Waamini wenye imani tende watalionea aibu kanisa, kama ambavyo wengine wameanza kutishia kwamba tutaondoka kanisa Katoliki kutokana na hiyo barua ya Fiducia Supplicans. Lakini kuondoa imani hakutoshi, wamekuja na kitu ambacho kitachonga hiyo imani: michezo. Michezo kama mipira ya miguu na marathon, cricket, itakuwa ndio dini mpya itakayowavuta wengi. Na michezo hii ikifanyika siku za Dominika, watu hutawaona kanisani. Ukweli ni kwamba wengi wameshangazwa hapa. Michezo sasa inawekwa siku za Dominika na watu hawafiki makanisani, hawaoni tena sababu kwa nini washiriki mambo matakatifu. Wapendwa, katika roho hii ya uwazi, imani ya Kikristo na kanisa linachambuliwa kutoka ndani na kutoka nje. Wanaharakati wa LGBTQ wamekuja hata na bendera yenye rangi ya upinde, na wanataka watambulishwe kwa bendera hiyo. Hivi majuzi wamoja walikuwa wananiambia, mbona pale Kasetwa kwenye kanisa la zamani kuna rainbow? Pengine ndio mahali ambapo wanazalishwa mashoga. Zangu, rangi za upinde kwa mashoga ni upotoshaji kwamba Mungu hata waangalie. Na tena wananukuu maandiko, kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 13 hadi ule wa 15. Kinachoonekana hapa ni kwamba shetani amemwibia Mungu vilivyo vyake na anadai ya kwamba ni vyake. Kwa hiyo sahizi watu wanaanza kuogopa rangi ya upinde, ule ambao Mwenyezi Mungu aliuweka kama ishara ya agano kati ya Mungu na ndugu. Mwenyezi Mungu katika huruma yake na kwa kutaka kutuangamiza sisi wanadamu kwa gharika, anasema mimi naweka upinde wangu mbinguni, na utakuwa ni ishara ya agano kwenu, hata itakuwa nikitanda mawinguni juu ya nchi, upinde utaonekana mbinguni, nami nitakuwa nimekumbuka agano langu lililo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai, katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuharibu watu wenye mwili. Hayo tunayasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 13 hadi wa 15. Ndugu zangu, ni kwa nini watu wanatumia rangi ya upinde? Ziko sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, wanamkumbusha Mungu kwamba aliahidi ya kwamba hata waangamiza wanadamu tena. Wanatambua wazi kwamba wanalolifanya linastahili maangamizi. Jambo la pili, wanatumia rangi zile ili kuwakumbusha wanadamu kwamba hawapaswi kuwanyanyapaa wala kuwanyanyasa, kwa sababu Mungu mwenyewe alishaahidi kutokuangamiza. Jambo la tatu, ni kana kwamba wanatuambia ya kwamba hata Mungu mwenyewe anawaunga mkono katika hilo, na ndio maana wanafika mahali sasa wanaliomba kanisa litoe baraka kwao. Jambo la nne, wanaingia hasa kwenye viwanja vya mipira
kwenye matamasha, kwenye makanisa, wakitafuta utambulisho. Ndugu zangu, ninataka kusisitiza ya kwamba shirika la kipapa linalosimamia imani na maadili limekwisha kusema ya kwamba kanisa halina mamlaka wala uwezo wa kuruhusu, kuhalalisha wala kubariki mambo haya. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu ambalo ndio mamlaka ya mwisho na ya juu zaidi ya mwanadamu, ambalo ndio taa ya miguu yetu ili tusijikwae, linatuambia hivi. Tukumbuke ya kwamba kanisa linaheshimu maandiko kama linavyoheshimu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika maandiko taifa la Mungu litaonja ufunuo, kwani neno la Mungu ni lishe ya kiroho, ndio ukweli wa maisha safi, linatufundisha, linatusaidia, linatuonya na linatupa mwongozo wa maisha. Kitabu cha Walawi kinatuasa na kutuonya kwamba tusijitie unajisi katika mambo ya ushoga na usagara. Nipenda kusisitiza ya kwamba matendo ya jinsia moja au ushoga na usagara ni njia mojawapo ya kumkana na kumtukana Mungu. Ni udhalilishaji wa shughuli nzima ya uumbaji, kwamba Mungu aliumba mtu mume, unamwona Mungu na hafai, unajifanya kwamba ni mtu mke. Ni tendo la kumsemea Mungu mambo ya usoni, na ni mambo ya ibada za kishetani kwa wanaoabudu shetani. Mwenyezi Mungu anasema nini? Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni mapigo mbele yangu, wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwako, wala mwanamke asimame mbele ya mnyama ili kulala naye, kwani ni uchafuko. Anasema msijitie unajisi katika mambo hayo hata mmoja wapo. Kitabu cha Walawi sura ya 18 mstari wa 22. Tena Walawi sura ya 20 mstari wa 13 anasema mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama lalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo mbele ya Mungu, hakika watauawa na damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao. Wapendwa, kuna dhambi nyingine ambazo mwanadamu saizi anazitenda ambazo haziko kwenye katalogi ya shetani. Yaani shetani anaangalia mwanadamu mwenye akili na ukali, yale anayoyatenda, anapoangalia kweli mimi ndio author, ndio mwandishi wa dhambi, lakini jinsi ambavyo unatenda sasa inabidi unipe tishe. Ni wangapi tunampa shetani tishe? Ni kwa nini Biblia inakataza mambo ya ushoga? Kwa rakaraka nataka kutaja sababu 12. Sababu ya kwanza, ushoga na usagaji ni ibada ya shetani. Ni dhambi ya kiwango cha juu zaidi kuliko kuabudu miungu, ulevi, anasa na kutokumcha Mungu. Sababu ya pili, dhambi ya ushoga ni kati ya dhambi nne zinazolia mbinguni. Mwingine ni mauaji ya makusudi, utoaji wa mimba na usaidizi katika kutoa mimba, kuwanyanyasa maskini na kuwapunja watu ujira wao halali, kama tunavyosoma Mkamjaotea. Tatu, ushoga na usagaji ubasa ni kiwango cha juu zaidi cha uharibifu wa mwanadamu, kama tunavyosoma kitabu cha Waamuzi sura ya 19 mstari wa 16 hadi 30. Nne, ushoga ni kinyume na tendo la ndoa, kama tunavyosoma Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 4 hadi wa 6. Neno la Mungu linakukumbusha, je, hamkusoma ya kwamba mtu Mungu aliyewaumba tangu mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, na kwa hiyo mtu akamwacha babaye na mamaye akaambatana na mkewe, nao wawili nao watakuwa wawili tena, bali watakuwa mwili mmoja alipounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Sababu ya tano, ushoga ni kinyume cha baraka ya ndoa, kama tunavyosoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 hadi 28, zaeni mkaongezeke. Rais Museveni
aliwaambia kama mnataka kusema ya kwamba mnaweza kuoana kama mke na mume, nitaruhusu tu na nitawaweka ndani kwa miezi 12, kama hamtazaa nitawanyonga mpaka mwisho. Ndugu zangu, wako wanaosema ya kwamba wataachii watoto, yaani mume na mume ataenda kituo cha watoto yatima akachukue watoto. Lakini swala la kujiuliza, watawafundisha nini? Watawalisha nini? Huu ni ukatili wa kisaikolojia, ni ukatili wa kimaumbile, ni ukatili wa kimahusiano na kibutu kwa watoto wetu. Sita, mashoga hawawezi kuwa na ndoa halali, kama tunavyosoma Waibrania sura ya 13 mstari wa 4, anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Kuna usafi gani katika ushoga? Kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Saba, ndoa ya mashoga haiwezi kumwakilisha Kristo, kama tunavyosoma Waefeso sura ya 5 mstari 23 hadi 25, kwa maana mume ni kichwa cha mkeo kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Tumesikia katika somo la kwanza la pili leo. Nane, ushoga unaashiria kiwango cha juu kabisa cha matatizo ya akili. Wanaobadili maumbile yao hawawezi kuwa kile wanachofikiri, ni ukasuku, wamejidanganya. Na wataalamu wa saikolojia wanatuambia ya kwamba kiwango cha watu wanaofanya vitendo vya ushoga, kujiua au kujifanyia ukatili wowote, ni mara nane zaidi ya watu wa kawaida. Hivyo mtu mwenye tabia ya ushoga anaweza kufanya maamuzi ya kujiua au kujihudumu, kwa sababu anajiona ya kwamba hakubaliki katika jamii, ametengwa, ananyanyapaliwa, anatendewa kwa ukatili, anakataliwa kuanzia kwenye familia kutokana na tabia hiyo. Kisaikolojia, mashoga ni watu wasiojitenga, kujitenga na watu, kukosa usingizi na kupoteza hamu ya kula au hula ovyo, na kwa sababu hiyo ni watu wenye shauku ya kujiua, tunaita suicide tendency. Kutokana na kutokujikubali kwao, hawa ni watu wenye hatia na ni watu wanaonyoshia wengine vidole, na ni watu wanaoweza kuwajeruhi wengine na wanaweza kuwaangamiza wengine kwa kuwasambazia magonjwa kama vile ukimwi na yanayofanana hayo. Sababu ya sita, ushoga ni kubadili matumizi ya asili ya maumbile yetu. Kwa asili Mungu aliumba mwenyeo ana kwa ajili ya kutolea haja kubwa, na sio kwa ajili ya kuingiliwa kama vile inavyokuwa kwa uke au majaya. Kumi, ushoga ni uharibifu wa nafsi, kama tunavyosoma kitabu cha Mithali sura ile ya 4 mstari wa 3, linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda, maana ndipo zinapotoka sentensi za uzima. Kumi na moja, ushoga ni uharibifu wa mwili. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 13, mambo haya yamekuwa ni chimbuko la magonjwa mengi, na anayejiingiza kwenye haya anapunguza uwezekano wa kufiki kwa 25%, kwa sababu magonjwa ya kisonono, Walawi sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 15, magonjwa ya klamidia, usaha mweupe kutoka ukeni au uumeni, kankroidi, bakteria vaginosisi, ukimwi, hepatitis na homa ya ini aina ya B na C, au papiloma na kansa nyingine zinazoendana na hizo, afya ya akili, utaili na ukichaa, sononi, hofu na hasira kali, haya yote yanahatarisha uhai wake, yanahatarisha maisha yake. Na kwa sababu hiyo ni vizuri sana kama mmoja anasema hiyo akaomba usaidizi aweze kujinasua katika hali hiyo, kama anyefika huo. Ndugu zangu, muda unapenda, lakini naomba nisisitize kusema kwamba tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Sheria za nchi zinaweka bayana kwamba mambo haya ni uhaini. Ni mwaliko kwa viongozi wa serikali, viongozi wa jamii, familia zetu ziwajibike kukemea mambo haya,
lakini pia kuwasaidia wakati wa mambo haya ili wasiendelee njia hii. Huu ni wakati ambao tunawaomba viongozi wetu wa imani katika upekee na umoja wao tuendelee kufundisha, kuadilisha na tuwe na tamko linalokemea aina hii ya uasi dhidi ya utakatifu wa familia, mahusiano, urafiki na utu wetu. Ni wakati wa toba. Imeandikwa na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, mlitakaswa, mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11. Kumbe Mungu anatupa fursa ya mabadiliko. Yesu aliyenjia ukweli na uzima atufundishe namna ya kusimamia kweli zinazookoa kinyume na itikadi za ukana Mungu. Na mwisho wa yote, Zaburi ya 51 ikawe kwetu ni msaada katika kuomba toba, huruma na msamaha kwa Mungu wetu. Na tunapohitimisha mwaka 2023 tukajiwekee mikakati namna ambavyo tunaweza kujinasua katika maelekeo hayo, katika kazi ya hiyo, tukiwatambua wale ni waathirika, tuone namna ya kuwasaidia ili waweze kujinasua, sababu Mungu ametujalia uwezo huo wa kufanya hivyo kwa ajili ya uponyaji. Ndugu zangu, ninawakumbusha tena, tulibatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na tutaishi na kuhukumiwa katika jina hilo. Tuyafahamu maandiko matakatifu, tuyaimbe maandiko matakatifu, na kanisa daima limekuwa mstari wa mbele kutukumbusha wajibu wetu msingi katika maisha. Ee Bwana, utuoshe kabisa na uovu wetu. Ee Mwenyezi Mungu, ututakase na dhambi zetu, maana tumeyajua makosa yetu. Utusafishe kwa hisopo, nasi tutakuwa safi daima. Tutakupenda nawe utatuweka huru. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Semina hii imeongozwa na Padre Innocent Bahati wa shirika la ndugu wa Francisco Kapchini kutoka chuo kikuu cha Katoliki Mwenge, jimbo Katoliki la Moshi, katika parokia ya Korongoni. Amina.